Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Munti. Wagwan Wadao. Wasewa kuambia eti Kenya music haina foundation. Iko na foundation. Walai. Ukitaka kujua Kenya music iko na foundation. Saisi mnapiga remix za Mabanton. Walai, ni tunapiga remix za old school tunazita Abanton. Wewe fucking, mnapiga remix za ngoma za kitambo. Yes, ndio. Kwanza kushekwa na ngoma fulani hivi ya sijui Nyashinski wakiwa na na. Walikuwa watu wengi ni kama asa all stars wa hiyo time. Okay. Sina no manaye. Oh, oh, oh. Usimpe roho yako waza kwanza wapi tofauti yako naye. Sina no manaye. Oh, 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 oh. Ilikuwa ngoma kali. Like for real. Ilikuwa na sound. Nikambisha wewe ni manaye. Hata ujinga. You know all that song kwa mnembezo ngoma hizo time. Njaro za umanufa. Usidanganye. Nike enu nani. Kuwazaza kwanza wapi tofauti yake naye sina no mwanae. Acha hizo Kenya music. You know that tumekuja chokoza. Tume. Nimependa Maya. Eh, mimi nilikuwa nimekufia Avril. Maya. Avril. Alafu kile kinugu kika ya mimi. Lakini to agree tu ile kutusifuna alisema ni ukweli. Yeah. Kuna wasichana wengine ni national treasure. Usiguze guze tu. Kuna watu tunaenjoy tu kumuona. Kama Tanasha Donna. Usiguze huyo. National treasure. Mbona unampatia mimba? Mbona? Wewe mbona wewe? Mbona unanikasirikia? Si. Mulitoa Vera soko hivi. Mapema kwa nini? Vera. Ambarei mkachukua. Amjali. Ilikuwa time. Hapana. Utaendelea kuwa tasbi national monument hivi bana upate bana tumeku. Bro, umeita Vera monument. Ni mkubwa hivyo. Inadepend tuongelea wapi. Hii ni souvenir ya Brown Mauzo. Ah we. Acha hizo. Nili notice manze kuna time zingine walikuwa na twist yanga time kwa primary na high school pia. Okay. Juzi tu nimekuja kudiscover manze sijai kutana na msia kona Bill Hazi. Waki na shosho yako hao wali twist ya time. Shosho yako ni mwalimu. Mtu wako na Bill Hazi ya? Wewe? Unajua Bill Hazi ya tuliisoma shule? Walai. Ni ile inapatikana kwa water bodies. Water bodies. Adu naambiwa ukram symptoms of Bill Hazi. Ndo usieke same na cholera. Juzi kwa zenda kufanana. Basi zote mtu anahara tu, as in sijui nini. Basi Bill Hazi ilikuwa ati ya kisusu, anapata yellow. Anapata droplets of blood. Na anasikia uchungu. Ah bro, ni ugonjwa. Ushai gonjeka. Tena droplets of blood. Si ilikuwa na sisi hizi ugonjwa za kuharahara, huyu jamaa anza kuifanyika STD. Basi iko hivyo. Hizi ugonjwa za mkundu, zile ziko mbele huko kwa ya kisusu. Wale lakizo vitu zitusaidii mahali bana. Bill Hazi wazee ya DJ hospitali nikasikia timsa amekuja tia kona Bill Hazi. Sijawahi. Mimi tangu nisome sijaiona hata mahali hata kwa gazeti. Eh, si ndio? But shule inafanya gele kitu ya hapa kuna load of information tunakufeed ili za kusaidia uko mbele itakusaidia. Amunipe nyisi mnajua yenye tansaidia mshaishi. Munipe tu yenye tansaidia. Lakini kama tujue gele itakusaidia ndio maana ni system ya tuna wasting time mingi tufundizwe tu vitu zinatuhusu. Wewe ulizwe kama unataka ku travel ndio useme kama unataka ku learn more. Mimi nakumbuka. Sasa una feel tunafaa kufanya tisasi zile system za majuu. Si juu kama for example kama tunajua kama wewe ni msewa Kisumu, si ndio unataka kuwa daktari huko Kisumu. Unajua ugonjwa ina affecting wase huko sana ni malaria juu ya mosquitoes. Sasa ufunzwe tu mambo ya malaria tu learn tu hivi. Tutakuja sasa wanajua ishi tukiwa first year campus. Ule class yetu ya kwanza lecturer alituambia not all of you are going to make it out of this course. Fucking. Nona. Live. In short hata wanajua. Sio kila mtu hapa atagraduate. Class ni watu so mbili, watu watagraduate hapa ni mbao. Ndio nasema school inakupea. Sasa nyote wote mnajua hii kitu inaenda kuwapi. Sasa simuongelee tu na hao mbao watu wasome tu bwana, si wengine mtupatie hapo crypto. Tuanze vieta kutrap ndege. Hatujida kusaidia wapi juu unachikama for now kama hiyo time unasema hiyo time ya kampu. Azina auko shua kama utatry daktari iweze ama utatry engineering iweze, unanipata? Monty wonge try daktari iweze, si ulikuwa tunajua uwezi kwa daktari. Eh, mimi nilikuwa najua already. Unaona sasa mbona uende kutry? Eh. Uwezi enda kutry. Sikatai mbona nisiende kutry. Azina kama hiyo ni different case, nasema in terms of tuseme at ease of the society. Ni vile sasa no system, lazima tufitu kila kitu.
So after hapo unachukua kitu itakusaidia. Hakuna kitu inanisaidia. Eh fucking. Ngoni upuzi. Yaani upuzi. Ndio maana sikiza hadi tumeanza kuchukua hizi mapindi za Kihindi ati tunaweka kwa mother tongue. Manzeni licheki ya Kikisi. Bollywood. Ya Kikisi. Ekwa kireba toki mikoro. Ketepe kiriro. Mwini tu wako pale tu wana budutio kitu kitu wa moshi. Ngombe tu. Ati wako in love. Wakiera koro. Bogie kaka heri. Aheri. Ai Patel. Patel aheri. Nikuedete fio fio. Kisapere dede. Lakini zote zimeka. Negera pesa si yako. Hadi kuna ya Kikale. Ya Kikale. Ah, wabezidi ya Kikale. Tartalos kitu. Tartas lingmut. Gegata interview set nguno. Bro iko ujaona wewe. Ati anani ati nimesh. Nimesh otara na mae. Patel. Negera pesa si yako na au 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 au. Alamu ni mesa la mzibu hau hau. Utile zena. Dikweta mwodo makumaya. Azir. Mbona Bollywood pia mnataka kutranslate kwa Kijaluo, kwa Kikikuyu, kwa Kikikuyu. Mbona. Unajua kitu welewe ni aje iti Trevor. Sikundona ya Kiluyo ndazima hizo TV. Kuna casti nafanyika. Huh? Kuna casti nafanyika wanaita watu kwa room. Sasa unaambia we kwanza leo. We si Monty, we ni Patel. Patel. Wewe kwa sielewe wewe si Trevor unaitwa? Nimesh. Nimesh. Patel look fear. Okao. Ai! Patel. Eh modo nikwe wana. Eh gwete te fio fio. Tigana. But hiyo kitu ni upuzi yes but yeye natukumbusha venye. Sikuizi wasewa kwa gemejo malanguages ma zao. Kama sijui language, sijui hiyo native language yetu. Lakini sasa zingine sasa unieke kwa movie ya Kihindi. Si at least wanakonyesha unafaa kukumbuka. Wana take back to the roots. Eh man. Lakini tuna feeling hiyo kutojua lugha yako ni cool. Hiyo shit si cool. Eh tunafaa tujue hizo vitu. Usikati as in hiyo ndio history yetu. Utake ustake, huwezi change. Ndio history yako. Ni vizuri kujua mother tongue. Ni vizuri. Nilicheki mse fulani anapiga story yetu ya hiyo ya the mountain people. Ile ya go the mumbies and stuff na ni msiwa mayolo anaipiga fiti design yenye huko Kenya na ujui hiyo shit na ni mzungu anapiga hiyo story hadi unakawe ndio mgeni huko yeye ndo anashuku na nafikiri hizo documentary za animals za Africa zina kwanga Afrika ndo amefanya sijibu azimtu ametoka kwao amekuja ku discover resources tuko nazo na vile wildlife yetu ni amazing designer hadi anafanya documentary anapata nayo views na wewe bado jai watch hata hiyo documentary uko na hizo bro. Si unaishi na hizo antelopes huko daily. Yes, si unagombana. Uko Rongai. Rongai yuko. Isha kumadi kidole. Daily. Mtu anataka tu like, country ingine kuja kudiscover. Lakini serious, azimbona tunaga hawa si wanatell hizo stories zetu. Juu kama tuseme hizo story kama za tukifikiria kama stories hizo sijui za ancient Greek. Mwanzo unachoki movie una get kwa story yao but si hatuna za Egypt. Eh hatuna hii yetu hii yenye tuna feel imesemwa vizuri. Mimi na feel tuko na kuja kufanya wanaifanya vibaya wanafanya vitu zenye exist. Monty tuko na story amazing sana. Ukiweza angalia wakina Luanda Magere, uangalie ule jamaa Luanda Magere ni mmoja alikuwa anageuka mawe. Huyo ninja mwenye aligeuka mawe. Puzi anageuka mawe azin. Unachikizo stories zenye tuko nazo, tuko na story amazing. Kama unachiki kama hizi stories za superhero, niko sure kila community Kenya iko na superhero wao. Kuna msemo mwenye alikuwa hapo alistand still time ya Mau Mau. Kuna msemo mwenye anatell hizo stories za wasee from the beginning. Hatuna Batman Denath Kimathi. Unageza Batman. Asa Denath Kimathi ndio Batman. Gava yetu ikwangi imesupport initiative kama hizo nafikiria hivyo. As in kuna wasee wanaweza tell hizo stories lakini but hiyo ni kitu ya gava kweli. Si ni ile kitu fulani as in resources zenye tuko nazo na platform yenye tuko nao. As in, uweze enda kwa gava usemeti, niko na hii idea mungu invest. Kitu fulani ni ya gava. Jua wase, tuseme kama yo kitu ya kufanya hizo names zikuwe na hiyo uzito. As in, umse alipigania uhuru yetu mana, akatuliberate. As in, ni kitu big. So, inamanisha, as in, nashanga nina kwa kwa archives. Nusha ingia archives? Zi. Usha ingia archives? E, ya Kitale lakini. Awe, hata ufala bro. Sini archives hata bro. Ufala, tulasema hii Kenya National Archives. Hey, azim, kuna fakuwe na huko hivyo na beze, tunachikizo ma story hapo. Tunachiki. Na siku na archives, uende ucheki. Misi jai, sijui hata beze ya kuingia, hata watu encourage. Ujui beze ya kuingia ni kusema nini? Si archives napitaka, niko hapa archives. Na kuingie, ujui beze ya kuingia. Mbona naingia huko bana, nikibiwa. Unaingia na nani, unaogia kama mtu mjinga.
Unaibiwa na masanamu? Eh, ndio ndio unaibiwa na gazeti. Sasa ushaingia archives. Na unapiga mdomo. Sasa ushaingia. Ni research. Wajinga nyinyi. Tuingia archives. Nasema na hiyo Angolia azimbona hiyo gavito ija invest kwa hiyo kitu ya juu hii ndio historia yetu kama Kenya, si ndio? Azimbona ija invest kwa hizo stories zetu tukwe tukijua. Manze kuna hii time kitu ilifanyika juu hizo ndo zile lead to until gavito ku exist. Shida yetu ni hii. Hiyo gavenye ija invest kwa hizo vitu. Mbona tunataka anga ku create wealth from nothing, na kuna zile vitu zenyewe tunaweza improve tu zituingizie do. Juu kama Kenya ndio country nishaisikia peke yake capital city iko na national park. Hiyo tu peke yake si kuna wasee wengi wanaweza pata. As in tuki elevate hiyo level ya kupush na ku invite wasee wa kama visit Nairobi. Na hiyo idea ya national park tunaweza enda mbali bana. Bana kajuze nimekasirika bana, ati sijui ati president ameenda kuona mtoto alikataa shule. Alienda kumuona ama wale video call? Anaitwa Tinsley. Tinsley alilia online. Mama yake alikuwa sijui wapi huko. Mama yake akona Likasto. Anarekodiwa akilia hapo eti venye hataki kurudi chuo, venye ni abrupt na news walisema eti till further notice. Si ndio further notice imefika? Further notice ikafika, kumbe further notice ni president wetu akakall mama yake. Ai, mama yake anajiona na prezo, dia na call prezo. Hapana, sijili. Prezo akakall mama yake. Prezo ni kama aliwatch hiyo video mahali, akatafuta mother yake akamcall. Prezo ako akokuwa mtandao ana watch video. Eh. Bwana, niletee president. Niteni hapa. President akakall at Tinsley na mama yake anamuexplainia eti sasa wanafaa warudi shule. As in sikuizi watoto wanaambiwa mbona eti wanarudi shule? Bwana, kama president anaenda kudanganya mtoto. Mtoto bwana aende tu shule bwana. Bro, sikuizi imefika point yenye watoto wanaitwa president ndio. President uende shule jamani. President. Bro, bwana president si mchezo. Unajua president anaitwanga commander in chief of the armed forces. Na wewe una command commander. Na una hata hauna arm yoyote wewe. Wanasemanga akupersuade. Uende shule mtoto. Kwani wazazi wamelegea? Things have changed. Hey, imekuwa mchezo. Mimi sikumbuki sikuchai discuss na mzazi wangu kuhusu shule. Tuna discuss nini? Ukimwambia nini? Atistaki kuenda shule. Kwa nani? Wewe nani utaki kuenda shule? Mbona utaki shule? Azir utaki kuenda shule kwa nyumba yako. Unataka kwenda nini? Mjengo. Utakwenda nini? Unataka kwenda kutafuta pesa mimi niende shule ama? Mbaka na preso sikuizi wamekuwa idol. Sinitiki mbaka watu president ameenda kumeet sijui tailapi. Bado hajaenda. Wanafasi juu wapange kuenda kumeet. Ai mbona man siwa eh. Sasa unataka watume nani kuona tailapi? Babu nani? Ababu na Mwamba? Bro. Ababu atumwe huko. Ababu ako busy. Ama unasema nani? Ababu ako busy. Unasema nani wewe? Moses Kuria. Unaanza kwa mjinga. Unafikiria tailapi anajua Kikuyu? Watamisha mto. Ni cheki juzi ati hiyo unajua president anafaga na advisors. So currently our president akuna 6 advisors. Unajua mmoja tu pekee anaitwa David Ndii, anakuwa na mdomo. So budget yao 6 advisors. Mmoja akuna 6 advisors. As much as ni president na kuna advisors. Hebu hata nijue president wa US akuna. President ana kazi. Hata hizi decisions hata zinangangana kumekiwa. Na advice watu kila kitu. Anyway. Aye, ulishafanya kazi ngumu. Ah, six advice unajua wanalipwa. Wanalipwa. Si wazalendo. Hawezi jitolea tu. Hawa ni wasi wako na high ranks pale hivi kwa gava. Okay. Unapata. Adizenadi ofisi zao ziko state house. Ofisi zao 6 advisors. Na hawa 6 advisors wameinkrisiwa. Budget yao ilikuwa increased by 163 million. On top of the existing 997 million. So vinyo wameongezewa hivi, hii kitu wameongezewa. Previously kama gava ilikuwa previous walikuwa na kama budget ya 90 something million, 92.7 million for advisors. Ika shoot hivi vyote. Na shida yangu ni hizi kazi zenye advisors wanafanya. Juni advisor wa nini? Unajua ni different. Juu kama namba wewe wako huyo ndi huyu ni economic advisor. Sijua anasaidia nini. Alikuwa anaongea sana hizo masaza, alikuwa anapandisha vitu. Alikuwa na ropo kwa deadly. Number 2, Dr. Monica Juma, National Security Advisor. Oh, yeye ni important, National Security. Henry Rotich, Budget Policy Advisor. Number 4. Okay. Number 4, Ali Muhammad, Climate Change Advisor. But climate ina feel na kuanga constant design. Tunajua kuna time ya winter. Atana na constant. Mimi kama aku advice president, item kulikuwa na floods na machakazi yake isaidii.
Jumona tu kuprepare. Si kuna ile siku fulani nimeona deputy president ameita jamaa fulani akuja hapo ku apologize akutuambia hii ni El Nino. Ah, mnataka kusema mko na hiyo vida. Mimi ni muongo. Kulikuwa na vida msee. Naam msemo ni muongo. Azin asa ta governor ina ku mislead. Azin hadi governor anajitoa ngori kuna msee tulilipa hapa. Hebu kuja hapa. Wewe si ndio tunalipa ngo waambie watu. Mbona ukusema? Mbona una check ah ngojeni kuna mtu tunalipa hapa. Check sema. Alafu na jamanzi wase kama hii riketo atujua hizi vitu. That sijui yo advisor amefanya nini. Wewe unaishi tu kesho ifike bana. Una mambo mengi bana. Hauna pressure mingi. Sasa utaanza kujua advisor na hujakula. Uko mbaya uko ground ni moto, ground imeitika bana. Eh uwezi fanya kitu. Lakini last time Sifuna alikamkosho hitu ya radio. Nili notice sisi kama young people tuna sawingi tuko na power mingi sana yenye inaweza change country juu ya ile mentality na mindset yenye imekuwa imputed in us eti kuna wasi wana control hii country regardless ya si kwenda kuvote haita make sense. But at the end of the day kama youth ndio itakuwa population big yenye inaweza enda pale kwa ballot box niko sure wasi wanaweza gwaya. Youth ndio the biggest population. Me next election mimi naenda kuvote, I swear to God mimi naenda kuvote. Tewa tutenda. Weba, enda uvote. Wewe unachukua siku election kama siku ya kuhave sex. Sasa si uendi kuvote. Naenda ku... Ulivote wewe, motherfucker. Eh. Ulivote wewe. Madhavota. Na kinasema. But hiyo kitu ni true design ya. Unachikama the youngest population tuko nayo. Mm. Ama population yenye watu wako wengi kabisa. Ni youth, as in Kenya na hata Africa tu in general. Inamaanisha, hiyo power ya kuchange vitu, iko hapo. Ni vinye pia, atuwezi neglectise dingine ya deep state bana. As najua nasema, tusiamini kitu hiko. But bana, kuna venye, hata si tuwecheki, vitu zinenda hapo bana, kivipi, vitu zini normal. But hiyo kitu ya, msee kuenda ku-exercise hiyo rate yake, ni kitu, si kama youth me underestimate sana. Tunafaa to try sasa. Ulisikia Kenya tuko... To try, tujue nyeni ukweli basi kuna watu. Ati Kenya tuko population ya around semeka 55 million. Lakini zile votes zenye zilikuwa casted last election zilikuwa less than 10 million. Around, I guess. Siko sure kabisa. Mm. Jonasikia president aliwin around 7 million. In terms of number ya wasi wana exist, number wasi wame vote, wasi wame vote ni less sana. Design yenye, umse wenye ni president, na wasi wali mvotia, ata si half the population in ya country. So unapata kama, watu 7, tume for example, watu 7 million, wana decide fate ya wasi awe ngini out of 55 million. Yeah, for the next 5 years, na sahi kuna watu wanalia inafaa yongezwe. 5 years itoshe. Kwanza hawa wasi wanakuagana, hawa wasi wanakuagana leadership wanakujana hizi ideas crazy. Wanafikiria gaji. Si wanafikiria vile hawa watazidi kuwan kwa government. Juu wasi ukujana ideas ingine, as in idea yako hii make sense man. As in najua, idea yako ina sound tu kama tamaa. Hata si tunasikia hii yako nani tamaa. As in mweshimiwa nasema nini, acha upuzi mweshimiwa. Acha hizo. Acha upuzi. Lakini hii floods imetufunza vitu mingi. Ops, government imecheki. Hakuna kitu tunaweza do to face these natural calamities. Hakuna kitu tunaweza. Imagine tungekuanga na vitu kama tsunamis. Kenya tuko blessed design atunanga hizo shit. Sijui ati tsunami, ati volcano. Unasikia country nyingine hapo sijui tsunami likami imesanya mtaa yote mpaka towns. Atunanga vitu kama hizo. Lakini sasa hii floods imetuonyesha yenyewe kumbe atunanga shit. Tuko chini mbaya. Ncheki juzu wamesema nataka ku introduce car ownership tax. As in car tu uko na gari. Mhm. Huntington leta pesa yako. Kuna gari? Eh? Mhm. Leta pesa yako. Kwa nini? Ni tax. Yeah, uko na gari. Ni tax tu hivyo as long as una earn tu uko na gari kuna tax unafaa kulipa by the end of the day. Hiyo ni annually between 5000 na 100,000. Depending na gari uko na depending na size ya gari size nini kila kitu tu gari yako inafanya gani nini hizo vitu zote na hii mwaka si ilikuwa ninunue gari nishapata excuse nikacheki kuna huyu sijui ni MP MP Geoffrey Ruku ni pale Mbere North MP alikuwa anasema ati this motor tax is not a new thing kwa major economies around the world. In the US for example anasema it has been there and it varies from one state to another.
something that we need to discuss. As in Sikata is something that we need to discuss. But we're not a major economy. Yeah, as in acha hizo. Hata nyinyi mnajua we're not a major economy. As long as mwananchi ana complain hizi afford kitu, as in atuko fiti. Hizo vitu ni easier. Unajua huko zinaweza work, jua economy yao iko sawa. Economy yao iko top notch. No, ni major economy, no wonder wanaweza fanya vitu kama hizo za ka sijui. Ukitaka kama country mzima to compare nayo, present current to US ni wangapi? Ni kama 40 something ama 50 anaenda kufika 50 si ndio sisi tuko tu just our sijui fourth ama fifth president size just our fifth president na vile tumekula ngori hivi as in tuko young yo design so wewe zikumtuambia tuseme umekuja na idea as in wewe well, say inakuanga rahisi kwao sana kusema hizi shit za oh sijui car tax oh sijui housing levy juu hao anashipua also experiencing shit no my what kwake kuna maji inatremka vizuri kwake kuna AC, kwake anaishi poa, kwake hata ajui bei ya gas na kuanga how much. So time anakuja hapa anasketi, sijui housing levy, kwake hata feel pain for shit. Shaika na hizi side za Kibombe. Hata ukiwa ndani unatisingi mvua, sanda? Mm. Ukiwezo mtaa hata steam haijapotea. Design hadi majenerator zao ni automatic. Mm. Hauta notice hata glitch, ni hivyo. Haiwezi. Umsa anaweza elewa shida yenye unapitia. Haiwezi elewa shida zako. Design yenye unaweza pigia KPLC for 16 minutes. Ndi upate customer care. Ulipigia KPLC 16 minutes. Ndi unikapata customer care moja. Tisa hiyo unapata. Sasa hiyo 16 minutes ukikol KPLC ulikunasikia nini? Asi madoba, wameka madoba za kujisifu. Asa wameka madoba. So ina maisha bijanga. Tunamulika taifa nzima. Asa nakulikunasikia the whole time. Kumulika kwa wote. Mwanga wa taifa. KPLC. As ndio kitu. Ilikuwa 16 minutes 40 seconds. Ndio hii. Aduka screenshot. Mm. Aino namba ya KPLC? Hey. Aina katu namba ya Coleman. Aina katu ya Monty. MC. Uli call nani? 07-32-170-170. Mm. Ni call sahi to try. Ebu call usikie. Niko na credit. Je, ukitaka kujua saa zingine system yetu ni joke. Geuza hivi nione. Ni cheki kuna msee fulani alikuwa na kesi ati bibi yake alipatikana ame dead kwa compound yao. Alafu sasa alikuwa on the run so disaiwa namtafuta. Disaiwa wana make statement out ati wanasema ati they urge him to come for a small talk. Eh? Yeah? Wanamwaja kuja wanaongea na mtoto wa nasari. Na ukiniambia nani alifanya hivyo sita kuchapa wewe. Niambie basi. Kuja. Wewe unakuanga mzuri. Unakuanga. Unajua si kama Dan. Wewe ni mzuri nani? Nani alimuua? As your system ni mchezo bana. Nani alimuua? Sasa wanafikiria jamaa atakaa. Azina anamwambia kuja. Mbona mnataka small talk na mimi? Si muongee tu hapo pembe post. Muandike hiyo talk ndao. Weka leo jamu na reply. Juu ndio wa post inamaanisha wakushua ataona, si ndio? Uh-huh. Sasa wasemetizo vitu wanataka kuongea na yeye ata reply jibu. Sementu you wanted to have a small talk now you're asking. Are you the one who murdered your wife? Alafu anajibu hapo no. Ana reply kwa comment section. Mapea I'm the guy but no. Na nakwambia ngona kuanga psycho. Mbona tu nitukutane huko nini? Munimalize Kiambu Road. Na nakwambia ngona kuanga cheese. Zani medu nini hapo? Nini mbaya hapo? Baby reindeer. Mbona anaitwa nani huyo jamaa? Hiyo mimi naitwa Jimonti. Sivyo mshasa. Baby reindeer. Niko sawa. Mm, unajishuku huko use kwa correct. Mm. But hiyo kitu inaonyesha picture venye wa Kenya lakini wanasafa. Juu na wa Kenya wengi wanasafa sana. Na ni kitu nyenye sasa imekuwa ni kila mahali unanipata. Jukani mecheki kama juzi sijui kuna watoto wamepatikana sijui watoto 13 wamefinywa kwa Probox going back to school venye walisema sawa wasione zarudi. Mm. As in as much as yes ni weird thing watoto wamefinyana hapo hivyo ni kitu mbaya. Our parents kulipa hiyo watoto wafinyane hapo. Mapenzi inaonyesha pia position yenye wasee wako yani kwa life bila kufinyika yani. Azinuko una opt mtoto wako vile unampenda hivyo. Acha tu afinyane hapa ndani. Kitamani afike. Hiyo ndio the only means of transport. Jukaa huko kwetu kitambo before ma wasoa chanuke kidogo. Likuanga na hakuna stage fulani hapo Bumala. Kutoka hapa hadi Pemi naenda gari zilikuwa zende hivyo ni ma Probox pekee. Hakuwa na hizi magari sijui mamat mani. At least siku hizi kuna vitu kaa hizo. Kuna hizo mabasi. But hizo time unajua ni Probox peke yake. Alafu Probox unapata hii time yenye iko hapa ni moja. Kabla ingine ikamu, umeka hapo kadi 4. Unanipata? So, junior msee, ni busy yake. Akishapeleka trip moja, anaanza kufila kwa ona, ende kwa nyumba, apumzike. Alafu atarudi ma time.
So unapata the more tunaenda tukija tukiendelea unapata msana anasimamisha. Tunasimama tu tunafinyana na you complain. Juu pia anataka tu kufika home. Eh juu unapata ukiweza katati sasa wewe unajifanya good citizen utatembea dio. Eh lakini tuongee tu kweli. Common mwananchi anaumia. Design yenyewe tuseme kama saa hii ni working class, ndio? Yeye mko na job. Sindio? Tangu anze kusema hizi stories za housing levy, wakaanza ku increase hizi taxes zenye wanasema sasa saa hii wanaomba ruhusa design yenyewe utakuwa unaangalia kwa M-Pesa statement yako. Ndio yenye umekuwa ki transact kama unalipa exact tax. Hizo stuff zina increase, hizo ma transaction zinaongezeka. Imagine hadi manzee ya pombe usiki. Eh, usikia hadi pombe. Wametuua mirema. Imagine hizo stuff zote. Niambie ile siku yenye umekaa chini na employer wako akakwambia leo unaongezewa mshahara. Tangu hizo stories zote zianze. Wallahi ni ile mshahara semu wasio inachukuliwa. Manze azini ile do uliko azinchapo inapanda kile kama hata kana ataku believe na in terms of long term ati manze usijali in like 2 3 years itakuwa fiti. Azin currently manze kitu tunaona hapa ni mbaya msi. Unajua tunafikiria ni mchezo lakini unajua kuna time chapo ile kwa 10 bob. Mm. Chapo ikakuja ikakuwa mbao tukakubali. Bana tena chapo inaanza kuwa more than mbao. Smoky inafika point at chapo ni 40 kwa nini man. Chapati kwa nini inakuwa 40 kwa nini ngano ni 100 mm. Chapati so, gani hiyo so nikilipa 100 nimekula chapo mbili ngano mzima walai bana iwezi bwana chapo ibaki mbao tunazo smoky sikizuna na tuna smoky ilikuwa na mayai crate mm. Eh walai sasa mse alikuwa analipa tuseme mse analipa go kama punch daily hii punch yake daily in a serve same bro, purpose. Hii punch kwanza duaje. Yeah. Hii punch duaje. Toa tu 80 bobi avocado. Avocado ni Nileba ingine so na ni mbaya. Ati avocado cheapest ni 40. Nilija asira. Sikuji nimezoea avocado na buy avocado ya 40. 40 bobi. Bro. Miremo bro, avocado ni 80. Tuna begi na avocado kitamu. Tuna buy avocado bigi bigi. Muna buy avocado na sikuwe. Avocado bigi. 20 bobi. Monti. Nilibayo avocado ya 100 na imeharibika. Unajua ni skizi. Sasa tuasimu ujamaa. As in bro, nilibayo avocado ya so na imeharibika. Unajua wono kia kama so uneza tembea po wakote so. Mina usemaje, tuwele chiko o mama. O mama ni muizi. Yo nili yo. Mama mambaba. Mama. Ni muizi. Mkisi. Sikuizi hakuna kitungu ya 10 bob. Kitungu tu ya 10. Unajua tunafikia ni mchezo. Mara mwisho mbaki kitungu ya 10 bob ni lini. Usini point sijabai ya 10 bob. Oja mwako manapuwa punch per day. Ashaba yu avocado ya 80. Unajua ni essential. Mm. Ujuka akona food labda ni kidogo. So ukiwa na kitu kwa avocado. Auwezi yona vile food ni kidogo. Tuseme kama unakula ugali sukuma. Avocado ina change yo game. Sindio. Sasa unafimu kula kitu ya maana. Hindi ametoka tuyo bezi ya mjei hapo China. Kachuko avocado yaka ya 80 kwa bag mape. Mape. Inezaisha. Aya. Mama wa uji. Amebaki na 420 tuna maina polepole mama wa uji acha nikwambie kwa kabla uendelee kama unafanya kazi kwa mjengo hiyo story ya mama wa uji ama huyu mama anakuja tukuleta lunch no nakwambia kuna mtu alikuwa anaacha tu mshahara yake ya wiki mzima kwa mama uji anaacha tu hivi tu 3 quarter bwana utapiga mjengo bila uji na githeri. As in, so imagine when it's tough design ya, ukipige kitu daily, unajua, tuseme mjenge kumbali, ni place that siati utatafuta bezi ya kukula, ni rare. So waseo kuna mama anakuja hapa hivu daily, anaita chakula. Anakuja kulipwa weekly. Hii weekly manzee umekula, unajua yako, akutopo na chakula, unasema, ayo, ujashiba, hapu, yongeze chapo ingine. Mm. Chapo za hizi unapata, for example, ni mbao. Ukipiga chapo kidogo kwa mjengo ni chapo ngapi? 9. Naongea kama Trevor. Okay. Naongea kama fundi anaitwa Trevor. Mimi nimesema wewe mataka. Hii mjengo iko wapi basi? Jumini nimesema chapo 5 na nimesema 9. Mm. Hii mjengo iko wapi? Iko West. Sio Kimau. West hapo unaweza kutumia. Sio Kimau chapo 9. Sio Kimau huko. 9 9. Huko tu hizi shaba magota kukamulu. Check nyie mko mnafanya mjengo. Kula. Nyie mko mnafanya mjengo. Mjengo. Mko mnafanya mjengo. I'm going to have a jingle, but kuna isiku fulani mmekula chapati 21 wanaume wawili. Nani? Wewe na Munti mkakula chapati 21. Ah, wewe una shauti wapi? Sasa tunaongelea mjengo. Na hiyo iko mjengo. Imagine mtu mwenye anainua simiti daily. So less anaweza kula 9. 10, 11, 12. Ah, tuseme tupeane tu average 15 na si kwa mjengo. Okay, so tupeane tu average. Tuseme 7. Okay, average. Mjengo, kama ni mjengo ruisa. Amejinyima na anataka kushiba the same time. So half, saba. Okay. Chapo saba, hiyo ni mbao. 20 times 7, wewe mulienda shule. 140. 140, hiyo ni chapo pekea. Hmm. Sasa hiyo 140 bro,
Okay, maliza stew. Mimi unajua nilishatoa 80 avocado ya supper. Eh, hey, 80 hiyo weka kando. Sasa tunapiga hesabu ya 420. Mm. Stew na tusipote hesabu yake. Ah, okay, stew. Sawa. Unaweka stew. Stew, kuna chapo cha kunywa unakula na mbuzi. Haya, sawa. Haya. Unakula na kokoto. Ah, kuna wale wa maji. Kuna watu wa maji anachapa tu maji amesukuma. Ah, huyo hata sio mjeni. Haya, sawa, madudu. Haya, madudu, tuseme madudu ni yao macho. Chwani. Inakoga 60. Hiyo ni kama kula sahani mbili. Okay. Sahani moja ni 30. Okay. Atuipe 40 bas. Sawa, 40 juu alimuongeza sosa. Mm. Kasupu. Sasa madodo hiyo kasupu na sosa ya na nini cabbage 40 plus 40 ana, 180 inakuwa 60. Haya, chapo zako zilikuwa chapo 7 140 plus avocado 80. Tuko wapi 140 plus? 140 plus 60. Plus 60 200. Plus avocado 200 na 80. Haya, 280 analipwa punch daily. For 7 days. So in 7 days huyu mama mboga. Unajua mbaki na 220. Mbaki na 220. Hii siku tunahesabu ya hii siku peke yake. So anafaa kumhesabizi daily. Hajafika home bro. Hajafika home, anachagua kati ya tembea ama bike. Kati ya kwenda kila siku, kati ya kwenda asubuhi na gari ama na kurudi na gari, anachagua moja. Na kazi yangu ya kwanza mzee ilibidi nitembee nifike place naweza pata gari ambao. Na mimi nilikuwa na wewe. Tunatembea tunafika hiyo base as in ni, inabidi usave your design. Kutembea kutoka Westlands hadi Ngara. Mpaka ilikuwa Ngara. Hii base hapa karibu na ofisi za Jubilee. Pangani, uniamini. Si Pangani basi. Imagine toka Westlands. Ndio Ngara. Hapa mali kuna Pangani hawa. Kwa hizo nyumba za hawa hindi. Si ndio Pangani? Hapo makaburini. Jubilee. Si Pangani. Iwaje unatembea hapo ndio upate gari yenye ambayo inaweza kuteremsha hiyo. Hapo unajua gari na kuanga 50-50. Hiyo iko angi stage. Unaweza hata panda tu uibiwe. Ama uende ukose ukanyage tena kidogo next stage unajipale mdhaifu. Alafu unapata eti mdema na chiton msewa mjengo. U jamaa na safa. Usipiane hiyo kitu kwa wenyewe jamani. Masi. Una huruma jamani. Tu cheat bwana. Nini? Nini? Wewe mbona feel tu kujitetea? Nini? Trevor anakugana. Wewe love ulikuwa saa za Charlie na kwa affecting. Na alikwambia niko sa love. Ulipata. Ukange mtu alipata. I was loved, bro. To the moon and back. Ungeona kitambo. Sorry. Unataka akiiza jo. Fuck. But I'm leaving this podcast. What? Mama waka nakupana na ukuruna kwenye. We unaribu, nakugonga. Nilinona kwa kanisa, nilipendo na Mungu. Hata si tunajua. Hata si tunajua. Hata we mwenye unajua. Ilikuwa aje ati ni God. Unajua ni God, but aje. Mungu na yako, yes. Kivipi? But kivipi. Akushuka ye mwenyewe. Alitumia nani? Mungu. Mbona mada kujua details? Bana. Ni Mungu. Hakuna. Hii ni God umeyaribu sana. Mbona insiskala majama anakuomba do na mambiana analiati niangalilie. What? Na kuangalilia nini? Sinuwa kumbia si. Check it. Ona, Monty unanikopa, sindio? Nisha kuambiaje Monty, misi na yota unadai. Unaniambia eti nitaftie kwa mtu. Siniati, niaje Dan? Fiti, ukaje? Niko fiti wewe. Niko fiti kabisa wewe, niambie. Niko pabaya, unazani okole hapo 1500. Manzai niko mbaya, hata msharangu imechelewa, sijui hata ndafanyaje ji. Uwezi niangalia hapo, kopa chukua hapo, nchukulia hata hapo kwa Monty hapo ucheki. Ati? Hadi aneza kusajisia. Ite miyoto kwa namba yangu. Bro, aneza hadi kusajisia peju kukopa. Ona, Trevor, mi mwenye naogopa kukopa design yenye sija kukopa huyo Monty. Unafilmine zena kukukopea. Azin, unakopa kitu we mwenye. Mi naogopa aibu. Azin, hadi sija kukopa. Mi mwenye sinado, usha nikopa nikakwambia sina, sindio? Lakini hene nikope mtu niipate, alafu we nikope. Nikope tu, azin. Mbaka kuna hili, hadi ana kusajistia. So nitafutia hapo kwa Trevor hapo Monty hapo. Trevor is kosa. Unajua una kwa redio. Basi fanya hivi, usichukue advance basi unikopesha alafu ndakurudishia. Ukifika hapo mtu anakuambia uchukue advance umkopeshe, wewe ni wazimu. Anakudharau kwanza na dharau kazi yako. Ni ile shida ya wasee kutojua ameweka wapi kwa life ya mzee. Azine yana assume mko that close ana assume ah. I don't boy, acha nimpigie msikie. Dan. Hmm? Niaje? Fiti. Mko poa? Yesa. Unasikia ni boy wangu.
Afisa ume ukopo lakini niko fiti kabisa. Haina shida ndakusaka. Hata ulikuwa unasema aje niko hapa show eti ndakusaka ndakusaka hizo ndakusaka. Ni comment boy wangu. Comment boy wangu huyo. Huyo ni msana jua nje ndani. Sisi tumegrow na yeye. Bangu mse ananuka mavi hivi ni fiona. Mimi nanuka na yeye. Ananuka mavi mimi nanuka na yeye. Nini? Ani boy wangu. Mbaya. I was good mjinga. Mimi kwanza natafuta mdem. Lakini ni kuna contestant fulani nilikuwa na hema nzee anapenda animals. Animal lover. Eh? Animals. Mimi kwanza kupenda wanyama mimi na sana. Unajua au upenda animals kwanza uanze. Do you have a snake? Snake? Mm. Manzee nakumbuka. Mbona ni yeke nyoka? Hiyo ni kitu ya kukojoa anaitanga snake. 2015 nishaipata na dem client wa Terry. Eh. Manzee Terry ni hawa wasifanya ati sijui ati you animals lovers, sijui you plant lovers. Mimi nikamwambia ah yeah, I love nature too. Habitat, habitat. Sijui you canopy. Sasa si mimi nika na chichi. Uliwali mwambie pe una love animals. Eh. Sasa unajua tu Monty Trevor. Asiashona, yeah, ashona msichana yeye. Hayo nilikuwa young. Najua haina shida. Hey, kidogo kidogo demo anakuja na chameleon. What the fuck? Unaona hapo? Hivi unazungusha macho. Inazungusha macho hivi. Anakuja na ati animal lover. Ni kwa nini wachawi tu unasema ati animal lover? Utafuga crocodile bana. Alafu tuko yanga tuko yeye hata hizo bana. Ati hadi anaita James. Please hold James for me. Usiogope, he doesn't bite. Ati mwana he bites. Mwana kuja kunioni mwana James is not feeling that way. Unafikiri hata ni anko yake. Kume ni chameleon. Lakini sasa mngeenda wapi na chameleon? Unajua sasa utapata hiyo chameleon ni mdema angekwambia anda kuitafutia Charlie. Sasa mko na chameleon ngapi? Mbili. Mbwexe. Alafu unakuja kwangu ati kuna chameleon. Zi kule mdinya ano. Ziwai tena to kids. Sasa unajua Camilo ni zaangi ati kitu moja na nasikia ngati kiza udedi. Nilisikia ngezo rumors. Sasa Camilion? Eh, sato wasi umetoka. Oh, wewe ni animal person. No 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 bro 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 bro. Hold up. Ah, wakwanza. Nini unamwaka po nini? Pombe. Oh. Wewe nani pombe? Ah, acha ufale itabidi ni. Umeka mingi mse. Nishaipata hivi na lamba hivi supu ya samaki kwa wenyewe na niambia usikule kwa wenyewe. Mimi na control ya elbow pale. Na maliza control ya elbow hivi napata mama yangu amesema kwa mlango. Nikajua boss. I'm not an animal lover. Mimi kuna animals zingine ukiweka mimi siwezi. Hiyo ni mchezo. Kama yuko chameleon, fuga umbwa. Chameleon. Ati mtu wako na spider. Na eh. Na depend level. Wewe unajua kwanza spider ukula nini? See insects. Anakutuma, babe, I'll be late from work today. Please feed my spider. Spider ni to Jeremy. Eh, hey, anakwambia itafutie inzi ati kama saba hivi. Jeremy, unaambia utafutie Jeremy mosquito. Eh, hey, kama saba hivi. Motherfucker lazima Steven ndio mosquito zikama naanza kuana. Was he prefer mosquito? Was not prefer inzi. Sasa imagine uko tu kwa nyumba una hunt mainzi. Inabidi hadi uende ufungue choo zitoke kwa jirani. Eh, hey, kuna vitu mna sucks. Eh. Hey. Karibu inchukue. Eh, ilibaki kidogo. Abu gezi niko nataka kusema nini? Kuna vitu. Ah, siwezi geza. Lazima umeng'oa strong, siwezi geza. Abu gezi nimeliko na umesikia nini? Hadi nishasahau ilikuwa ngumu hivyo. Hebu ng'oa tena. Acha ufala. Kuna zile nafuga ati tat. Okay, tat. Kuna zile kuna zile sacrifice mufanya kwa relationship nikiangalia hadi mimi nakuwa scared. Kama hiyo kana mtu na hapo na penye msia na movie na kuna kama kinyonga. Bro, chameleon hadi na sound poa. Kinyonga. Kinyonga ni serious. Enyi ndugu wa Kristo, msiwe kama kinyonga. Kazi ya kinyonga ni kujibadilisha. Akienda kwenye mawe, anajibadilisha. Mimi nilikuwa na mdem fulani alikuwa ngana karini, kanaitwanga nini? Kaparrot. Parrot gani? Achana parrot. Hii mnyama inakaa paka inaitwa nini? Lobster. Hamster. Ei! Niliona huyo. Si uniulize.
alikuwa anaeka ngapi? Never me leave. Ameka hamster hapa hivi. Kwa matiti. Hamster mida. hamster mida. Ukakuwa tu bro una la hamster anataka kitu ile. Mm. Hamster kitu yongei. Hadi anakuambia acha ni call nione kama amelishwa. Na anatembea nayo. Mechilti mastori unasika kichwa inatokea hapo kwa shingo yake hamster. Inatolewa ati ati. But imezo ya cuddles ikiwapo kwa jegi isumbui. Imagine na nimadi stare. Mi siyezi sasa chiza na matiti juu ya hiyo panya. Lakini serious. But niliambia jamaa. Unanyorosha hivi mkono unasikia umeshika makuchoo panya. Leambia jamaa hiyo kitu alete tudiishi. Seri dishi hiyo kitu narushia umbo ala dishi nini. Hiyo ni panya tu. Hiyo ni panya. Awe uko tu. Itakula noti. We nini ukulangi. Unajifanya tu. You unaweza enjoy. But pero zingine misiwezi kubali. Peti kishaanza kuwa ndogo design za tosha kwa kiatu. Mm. Achana na. Misa kwa na nyoka. Imagine kimejificha kwa sneakers zako hapo J4 zako. Umeenda kupigi hivu unasikia kitu baridi. But nikusha tunajifanya tujua tuna do. Hakuna wewe madafaka. Utapata leo ufunge chameleon. Chameleon ukula nini? Endea saita kuleza chameleon weke hapa tatu. Tupeleke chameleon. Unaambiwa ati wash it. Wash it nini bana? Kitu noga na mvua. We dantu nakumbuka ule msangu akona vivarium. Sina kubambaga. Akona nini? Vivarium. Ya nini? Ni bezu unaweza unda bezi ya. Nika bezu unaweza ka tu animals tu yani. Inaitwa hivyo? Home trust. Yaani unamwonanga mjinga hiyo design wezi trust watu hata mmoja anasema hiyo ndio tu jamaa. Cheki mimi. Kwani mimi nakwanga nimekuheshimu. Watoto wa limu wanadhani ingewa peke yake ndio smart. Wewe makende, wewe fucking, wewe umbwa. Situli. Mama umbwa wewe. Matako hii kanono. Hey, fucking. Watoto walimu wanajiona ngazi superpower. Hey, fucking. Mama, unatuzia di mama angu na shushu yangu. Unajua mama angu anakusikiza. Na we una gaslight. Na anakuanga yo number one fan. Una mtusi. Mina mlike. Watu wanasemanga like father like son. Mm. Ni uongo. Like mother like son. Na chikivenye mtu ya nakuanga height phobic. Adi mama aki anongo pa height. Kuna siku ameni kuwa miatu hivi mkono hivi baba nipeleke. So ya nagofa for flyover. Nikajua Trevor. Na hili kuanga hati nikuwe pilot. Sasa juu hili kwa mtu pilot. Ule kwa wende chef nini. Pilot kwa meli nini. Mta ni mad. Ilifazadi nikaja mbona sielewi geography juu niambiwa ndio kwa pilot lazima ufanye geography na climate and stuff land topography and shit. Alafu nikaanza siget jog manze nikaanza kujam juu mimi nafaka kwa pilot bro mnanzimia dream mama kashance instill it in you. Yeah anajoe naye wewe uko sawa hakuna mtu zingine unaanga tu mapema mtoto unajoe anaweza kuwa hii anaweza kuwa hii unaona mtoto amezaliwa ni mdogo anajua kujifungulia vitu kama ndizi. Uni jama tu, uni mekanik, unaona tu. Mapema. Wacha kumunganganisha sijui na engineering nini. Ndizi, vitu kaa ndizi, unajua vitu, ni vitu, mta anaonyesho wanga kufungua. Mm. Unanipata? Nakudigi. Mtoto mdogo tu. Asha, usha mba ya toi kubwa basi, asha pigisha kwa ukuta, na anataka kuwa dereva. Yeye ni unataka kuwa dereva, si anataka kuwa dereva. Yeye anataka acha kuonyesha, hadi acha crashi kitu. Lakini mzazi wote unajifanya ati anacheza, anaharibu ngo vitu. Lakini, anaharibu ngo vitu huyo. Hasa zona wamelazimisha watoto wao talent bwana waache kuwa burden. Ewa, mtoto amebadeniwa tu bwana ni rapper bwana. Kwanza kama wewe ameandikiwa ma rap song hapo hivyo ma mistari dendi hapo. Nikiweza kupata ati siku moja ati ati Troy ana shoot content. Naweza kukasirikana wewe, unaweza ni boo. Troy kama shoot content yeye amwe shoot. Eh, si ati wewe umemlazimisha kwenda ndani ya video zako ati mmeboeka kwa nyumba mmeka mtoto kwa kamera. Ati sasa pia ni fucking mnani boingi. Ati mmeka una ati umemweka hapo achague mama. Ati baba au mama? Say baba, say mama. Ati naona hapo Troy_loyal_luyo_man. Ah.
Ati sasa eti ako hapo eti I love daddy. Naweza kukasirika na wewe. Apewe hiyo account manage. Eh, kuna vinyade shai pia jina. Unajua hii exist na ushai pia jina. Leo unajua nilimwambia Nadia na Arobo ndo Kanye na Kim Kardashian wetu wakakata. Wewe unasema Kanye and Kim. Kim and Kanye wa Kenya. Ate, nani hakuna. Taja? Hakuna. Nitaje power couple noma inashinda Nadi. Wachana na ile Nameless na Wahu. Nyashinski na Nandi girl. Hiyo ni ya Kendrick. Hiyo ni kaya Kendrick. Hapo mengi ya mateke. Kanye West. Hapo nakupea. Kanye West wa Kenya sana nani? Si ati hii. No, Kanye West ni mmoja. Okay. Acha mchezo. Huo ni big. Kiruru. Niko ke? Niko maji? Niko ke? Ah, mnataka kupea nani? Jalango. Ndo nani? Ndo. Kanyo Kenya. Jalango ni Steve Ha. Ah, isi apana. Haezi fika. Jalango labda. Labda nani? Ule boy wa Wild and Out. Nani? Canon. Haezi. Yes, ya kuna mspa moja. Napoze. Napoze ye guzi. Atuwezi tu machisha tu mtu tu. Okay. Rihanna wa Kenya. Okay. Wako. Hakuna Rihanna wa Kenya. Siule defani. Achana huyo wako Jaba huyo ameboeka. Jaba gani usiharibie Jaba jina ni wazimu. Ni wazimu anafaa kunywa maji baridi na lale 8 hours. Mm. Amke viboko arudi alale tena 8 hours. Ni wazimu. Mimi unajua mimi sielewi wasiuji tamjina kai hizo bro amfanani. Ati Trevor Breezy. Breezy gani bro? Hata unajua Breezy vile anakaa. Hata hizo unajua nilijita gati Frankie Montana. Sasa ulifikiria ngo kwanza French Montana skin tone yako kwanza na yake kwanza. Si mambo na skin hata kwa racist. Ulifikiria unaweza kuwa rapper? Nilikuwa rapper. Ama unajua anatoka Morocco. Nilikuwa rapper. Nikiwa Rayman nilifanyaga fulani ya. Hii ngoma ni kali. Nikifanya hivyo mnafanya. Okay. Haya. Ingoma ni kali. Ingoma ni kali. Ingoma ni kali. Naimbia babako wakiwa na mamako waliendaga manyume kudarana ma. Hii time bado tunasema sisi. Unachagua tu. Uwezi huko to show. Uwezi je kosa. Ah, yule akili akuzaliwa tunachikiki kosa gani? Unamapa utaeka, tupe, una feel na fiti, unatupa. Cheki, ama rafiki zako wakitaka wanikasirikie. Ngoma za Kenya ukisikia, unasikia tu venye hawa wasanii wako ni lazy. Hakuna shit to do. Wasanii wangu wanajituma. Wakitaka wanijamie, ni ile design yenye, uko tu na hype ya kutoa doba, hata ujali kuhusu ngoma yako ina soundaje. As in the fact that umeenda studio na ukarecord, mshawaliza napo na motive unaenda home. Utaki hata kuelevate hiyo art yako ifike hiyo next level. Unataka tu utoke kwa streets watu wajiongewe unaimbanga. Okay, unajaribu kusema nini sasa? Najaribu kusemaje? Ukijaribu kwenda kusikiza ngoma international. Tuseme the likes of Saitro na the world of music inakuwa ruled na Nigerians. Mnaweza kataa. But ukienda ukisikiza from beat, mastering, videos, hizo vitu zote unaona asi wana invest as in biashara. Si vibes. Si eti ndio msee atokea perform kwa club. Ni hiyo kutarget the world market. Okay. Mimi naweza sema sahi artist tuko nao ka Kenya ni wanoma. Whether upcoming, whether nyo walikuwa ni wanoma. Noma ni system yenye iko ya music ndio yo allow. Designers wenye ukuja wanafanya their own thing, wananga numbers. Unipata? Kuna wasi wengine wakali wenye waliacha kufanya zikenye kila mtu anafanya wakaanza kushikilia their own sound kama Chris Kaiga. Kuna wasi kama kuna ubaya toxic Kamba boy. Mbidhi. Mbidhi ni mkali. Ni mkali una get. But since yeye anafanya hiyo kitu kali ni ngumu sana notice juu kuna vile system ya music industry iko. Unipata? So lazima ustick kwa hii music in hii system yenye iko yenye yezi compete. Ndio at least watu wakujue ndio ingize kwa system. Ukiamua kufanya kitu yako unapata upati numbers. But ni kweli ngoma mingi wao wamecheki ngoma mingi sana. Kali za Wakenya fulani kuna kinawaseka kina Njerai. Kuna teni unajua yule anitonga teni? Ile ngoma inaitwa Mani. Ile ngoma inaitwa Mani. Tete Shani. Tete Shani. Wanaimba ngoma fiti lakini hawana numbers juu.
system ai allow. System yetu system yetu ni shit. Tukiangalia kama wasanii wako sawa. Kama wa Nigeria venye tunasema, saizi wanaosa deadly. Si ati saizi wanaosa, wamekuwa hii sound yao imekuwa around for a long time. Ndio maana tuseme ukiangalia kama matibiti za Davido, wenzi wengine sijui skele nini, kuna hiyo Chide Dude la Cronan. Kuna hizo mangoma za hizo time. Akina Meidi, akina Divanj. Azonto. To Face Baba. Akina P-Square. Unacheki. As in, hiyo nini yao. Wamekotua kirule tu. Wamekotua kirule na wana advance to daily. Wana advance to daily. So pia, niyo kitu ya structure design. Sasa, nini yetu, ngoma zetu waziku elevate next level. Sijui kwa nini. Tukona waso wakali, but structure music vile hiko, I allow our state kushokesu kali yao. Katu nambiwa kina Isa walikuwa nafanya mashow kutizendo, walikuwa na inspire watizendo wanze kufeel, pia suneza jaribu kwa hii kitu. Mbona sayo wako juu yetu? Aje. Kuna kitu tu connect. Mbona sound yetu si sustainable? Sini hii system. Iyo kama sasa Abanton, Gengeton, Kapuka, going back, tuseme kama hizo zenye misi kupata. As in, mbona si sustainable? Juu kila time tunafeel, tunafaa kuchange. Juu kama tuseme Afro imekuwa ikigrow day by day. Kuna venye inaenda, ni Afro ndiyo, but unaweza feel some vibe of R&B. Ni Afro ndiyo, but unaweza feel kuna some vibe ya dancehall music. Ama piano. Hey, ni Afro, but unafeel tu bado. Wame sound kama, tuseme kama some other countries huko ya kama drill music. Mbona sisi atukomangi na hiyo kitu yetu fulani. Tuseme kama for example kama saa hii. Tulikuwa tunasema city Kenyan music inanga background iko nayo, si ndio? Tukasema kama kuna wasio gidigidi majimaji hizo time. Walikuwa na watu wa ngoma kali design yenye saa hii hadi wasio matukio ama vijana wanatokea majenzi wana feel. Hiyo beat ilikuwa noma. Hadi wana sample saa hii. Gidigidi majimaji ile ngoma yao ya Revolution ile Hook and Bogo mini ngoma ilichezwa like almost whole of Africa. Kuna wasi wako tuko Zambia manzi wana sound, wana jump to it dead. As in, nina manisha ni? Hile ya many faces, many places. Pio ni yao. I have been in many places. I don't know one of my own. Gidi gidi maji maji, gidi gidi maji maji. Gidi gidi maji maji, gidi gidi maji maji. For real, lakini. Lakini Kenyans wako na talent. Nini tu? Ni yo packaging ya yo talent ni venye pia. Kwanza number one, manze football inafaa inuke Kenya, man. Ukita kujua ni structure zetu. Inafaa inuke. System zetu ndia ziwaka. Chukua mse mwenye konewo kitu mnasema ni shit, mpeleke country ingine. Anakuwa mnoma. Njwadi kuna wala ule mse sijua anauza Moratina sijui UK. Inauza. Kwa mnoma. Inauza. Hapa makarao napiga mateke. Inamwagwa. Lakini mi kama we ni young person. Unaniyo kitu unaona kwa kichwa wako hiyo. Hiyo shit we jaribu. Unaniyo yenye unaona na kila mtu waoni we jaribu. Nani angesema Ziada angekuwa msanii hiyo design? Aziad alianza tu. Hiyo ngoma tu moja alipiga tu hiyo ya meja hiyo utawezana. Sahi ameweza sahi kwa life. Ule UFC fighter nitonga. Conor McGregor alisema if you can see it here, it can happen. Kama unaweza ichora kwa brain na uione, unajiona hapo kiperform Coachella. Eh. Hey. Inaweza happen. Si lazima uexplain ya mtu aielewe. Kama unaicheki inawezekana. Ni kupush tu. Your system naita aita yala. System naita ikubali. Tutaongoja hiyo siku fulani. Ni kushua dia kina Shafi alikuwa anajiambia hivyo kitambo. Ndio maana radio za majuu watu wanaweza cast tu. Kenya ukikasa. Sasa yuki za uliza CK mbona wanakataanga sisi tusikasa. Hawezi kuambia reason ya maana ni kushua. Watasema watoto wanasikia. Eh, watoto watasikia. Kwani huko nchi zingine hakuna watoto. Mbona tunaallow kama tungekuwa sisi tuko morally upright inamaanisha hizo ngoma za kina Drake na za kina Rihanna zifai kucheza huko mtaani. Juu kila siku wanaimba hiyo Pussy Money Weed daily. Tunaweza jifanya bado wanaimba daily. Pussy Money Weed. Pussy Money Weed. Nasikia mzazi. Pussy Money Weed daily. Pussy Money Weed. Bana wadigi, lazima ianzie mtando isonge. Juu kama hadi hawa Naija ndio wapate hiyo hype wako nayo. Mtaani kuna waka. Mtaani ukicheki kama sema kama mabashi zao. Yes wako na hizo ngoma of course zenye ni international za kila mse. But unapata kama tuseme kama 75% wamepiga tu doba zao tu. Wamejisupport deadly.
As najua hii kitu ya Abanton ni inakaa hivyo vinyi inakaa, but pia as much as inakaa hivyo ni yetu. Ndio reason genge to iliingia wase juu once kuna kitu unaweza hold to it. Au ni kitu yetu hii, unanipata, iko na originality ndani yake, una feel ndio kitu yangu hii, ndio na resonate nayo. Shida yangu ni hiyo sustainability. Gengeten ni kali, si ndio? Tunaipeleka aje kwa hiyo next level? As in already tushasikia tinga pinga tinga pinga chinga pinga. Sasa kesho tutafanya nini? Lazima tu tukue patient hadi siku inyitawaye sasa. As in hakuna option nyingine. Lazima hiyo kama size ya button venye kwa hivyo, lazima iende ionekane itaza kitu kingine ama kama itaende kwa big. As in hapa lazima tu iende. So hii time inaenda, si tunafaa kuisupport. Ni lazima tu tuisupport. Haina option nyingine. The only way itakuja na different ideas ni tukuisupport. Ndio tuwape hiyo pressure pia ya huku. Manzi wao sana nisupport, acha niekele. Acha ni elevate. Mimi nilikuwa napendanga ile ngoma ile ilikuwa inaitwa Tao. Tusintarao chapa nani na tao. Dragi makata. Churabaki. Yeri wenki na toto. Mpige miti. Jigi jidi jijani. Mpige. Si darao. Chapa nani na tao. Si darao chapa. Nakata maji. Niki ririma. Juzi jamanga mi. Niko. Niku. Ai. Kudu wa murango wanadai niwe wao. Umangezo na wanyareshe ya kwanza kwao. Zao zinadeze tu kaza na jigi zao. Manzi, awa se wamekua tu wasani normal. But ni kitu ya, sijui mbona, na feel tu yani, our own ikuagi appreciated enough. To appreciate. As na get pia ni audience fit design ya. Kenya tuko na hii audience flani ni audience woke, unanipata? But pia, kuna ngoma kali, zenye ni ngoma kali, zenye pia wasa na recognize worldwide ngoma kali. Pia tuna appreciate ngoma kali. Ni vinyo tu ni ahada audience ku impress. Aki mbwa tunapenanga upuzi. Pia upuzi. Ngoma Kenya, ngoma zenye ni mamim, ndiyo noma. Nashangu. Walai. Ngoma zote zenye ni mamim, ndiyo noma. Hata kitambu tu, kama hakuna. Kana mama yako. Misi elewe vile ngoma ya Diana B inaweza kuwa na views kali. Kushina ngoma kali. Ya mbivi. Bro, kuna ubo ya naituwa mbivi. As in ubo ya adi muka fucking. Muna kuanga bore. Kenya tunatakanga nini? Master VK. Steph Capella. Uyo mbidi the Kamba Boy. Chris Kaiga. Hey. Njerae. Adi Lil Maina ni mna. Lil Maina. Muna achabu yangu Uncle Jing Jong. Uncle Jing. Uwa madame bese Lil Maina anitago aje. Nikita Kerim. Nikita ni mkali. Unaniuliza na Bridget Blue anatry pia ni mkali. Umeandika Njerae? Njerae nimesha mweka kwenye tiki. Ule dema na imbangana, ule alikuwa Kampmula. Karun ni fire. Manze mnajua Kampmula ilikuwa the first African group kwa nominated BET. Azina tu zisema azina kuna wase wakali wana exist. Lakini acha niwaambie kitu moja. Mimi nimeona noma. Nimekuambia system ndio yala. Mimi naona noma. Wase ni wa deadly. Nimeona noma. Kila Mkenya anajisikia ngaeni msanii. Ngoja sikia Trevor. Design yenyewe mseu feel hii ni local stuff bro. Mimi nafaa kuwa na support Nicki Minaj. Siwezi fai kuwa na support Trevor Andrew. Nafaa kusikia podcast nyingine kama ya Charlemagne the God. But Trevor kitu anasema ni upuzi. Hiyo ni opinion ya consumer. Ya consumer ama ya huyo. Sema hiyo ni opinion yake. Kama creative anatoa Doba Deadly. Doba Deadly ni Doba Deadly. Hey. Uwezi argue. Doba Deadly au wava hata kupresent kwa mse wati upush. Wase wana share tu ingoma ni mbaya. Ingoma ni mbaya. Ni kwenye shengoma kali yenye ina views. Ingoma menonyesha. Mingi sana. Trevor anonyesha kama ingoma deadly mara mingi. Pia unanyesha kama ingoma deadly mara mingi. Zina exist. Ni Kenyan songs. Ziku hapo. Adi wase wenye wana appreciate. Wana appreciate this ingoma ni kali. Umesikia album mpia Savara. Inaitua No Overthinking. Nimeisikia. Butros hako na album mpia. Inaitua Mdundo. Si Mtindo tena. Mtindo. Iko na madoba kali kali sana. Lakini mtu anangoja ngoma yenye chorus ni meme. Pia sisi consumers tunaangusha. Consumers pia anaonyesha brain yake ni ndogo. Wewe si ukwe na sifikirie. Cheki usikua wasi. Unaangusha. Wewe unajua tu kitu si kali. Ai cash crops za Nyadaru. Nima. Walu. Unajua tulitoka na Roft. Kwa nini kulia dadi uko Roft? Roft kurishika. Adi form ikapoa. Ama form ilifanyaji uko Roft. Lakini Gavai support hizo vitu. Na nimewambia sana sana ball na mja support football. Wase ni wakali Dimba. Deadly. Wase wanapenda Dimba. Dimba ni
ni kitu iki come ni eco business yani ni wa, EBs ina support EBs na support EBs juu kama kila weekend kuna games zenye wasee wana trust kuziona na wana appreciate our players business na run mimi nimegrow ya tickets na uzo wa sababu mimi nimegrow ya huko Kariobangi kuna ground inaitwa Kariobangi grounds huko ndo mali ilikuwa nga original ground ya K Sharks bro hiyo grow daily talents ziu as in that talent wapia zuko huko daily watu hiyo wamegrow wanacheza ball daily maisha mimi nimesoma na boy fulani alikuwa aitwanga Viki Viki alikuwa ngamnoma ball lakini angeingia school team juadi alikuwa anasema ball itampeleka mahali lakini mdeadly designer hadi sisi unajua sio tunacheza nao na yeye si ati si atujui ball lakini hadi sisi tuna feel huyu ni mnoma opportunity kiza kama tunaweza kuchagua wewe ni mnoma azimaseni wakali ball Kenya design yenye wase kama Olunga wameenda nje venye conditions ni harsh hivyo wameenda nje na wakawai wanyama mchezaji tote bana pale anapiga wazungu hapo ugali midfield na control ngise turn pass ah mambo safi inamaanisha kama imagine kama wase wame make it na hiyo harsh environment hivyo wase wangapi wa deadly wana huku chini tu talent inaisha tu ayendi mahali inaisha tu shule yetu tulikuwa na boy fulani alikuwa anga left back alikuwa anga deadly designer alikuwa akisoma lakini ashapata hizi matimu za Premier League hizi sijui ilikuwa ni FC ama ni Sofapaka hizo matimu ashapata sponsorship design yenyewe wanamlipia school fees amalize kusoma anipata lakini sasa akapata nga injury ya magoti sasa hakuna facilities za kumtibu fuck usikii hivyo tu ndio iliisha hivyo tu juu shule unapakwa robo manze jo mtu anaumia alafu anaambia mpe tu maji jamani amekana pepeta huyo ako sawa nimetokana na timu mpe maji hatuna hizo facilities za kutibu players. Ni sad. Dize unaona majumse kama Neymar anaenda surgery inapona hadi anarudi dimba. Manze. Kenya yezi happen. Ukiumia ni hivyo. Priorities zetu ni kuongezea advisors wa president do. Na hatuna hata grau yenye watu wone zaenda kucheza wa uplift talent zao. Kuna grau na kwanga hapa Ngong Road. Before fike hoki damani. Tulikuwa hapo kuna kaya diko hapo inje. Alafu kuna kagrau. Kroi mechapa, hadi hizo tough. Zimaanza kujikunja sasa. Sasa hadi mwezi cheza. Sasa ina kwa sana nagging tena sasa. Ushe, tulina meweka mto yoyo juzi. Umecheki leo tough inaka. Imechapa. Ishaanza kuchapa. Ishaanza ama ishachapa. Walieka tu wakaacha. Nyisi ni mtaka grouse ndio hii bwana. Hakuna hata maintenance for shit. Lakini si fair, si fiti wanze. Wase, wanafaa, gava inafaa focus power yao kwa wase. Hata wakita imagine kama wakita kufanya hizo vitu weird of course kuna hizo manly thoughts za kuja but kumbuka wasee wako bana na wasee facilities yake hapa nje wasee wanaweza fanya vitu mingi kwa film industries kwa hiyo kama sports industries hizo industries zote ziko na potential big sana manze facilities na fazi kweli lakini pia sisi kama young people mimi nitasema tu saa zingine tunakuanga scared sana juu ya vako za gava hiyo kitu fulani yenye utanyamazishwa tuseme tu azin utanyamazishwa lakini kila revolution inakuanga na sacrifices zake design yenyewe azin kama umsema anatubeba ufala naye anatubeba ufala azin hii community tukiangalia 2010 tulikuwa tu hivi hatukuwa na drainage hatukuwa na shit tena tumepiga kura tu tena tuna drainage tuna shit grow yetu iko to the same way ulicheki ile base flani iko huko Kariobangi manza ile base ya boxing tangu itengenezwe sijui when manzi huko karibu wajibonge azinio design yenyewe azinio hadi si tuzue hiyo si fiti tunakuanga tuko ready tu kuadjust azin sisi kwanza unaona aso anashingi midlife azin uko ready tu mafuta ikipanda leo kesho usha adjust mpaka wasionye wana complain wanaumia waonekanange juu kuna msemo nyako ready kuwa flexible wala kakabujinga hiyo kitu ya kuwa willing kuadjust ndo utu huwa juu kama hii barabara ya OST hii side ya Chiromo hii side ya Kempiski manzio barabara imekuwa mbaya for a long time hadi kukajengwa barabara nyingine juu wakamaliza hii barabara ikabaki hivyo but wasa wanapita today bora tu umefika town sasa kuna pale Lumumba Mapoto drive zimejaa. Lumumba drive ukipanda Lumumba drive sasa vizuri before fike junction huko juu mwisho Lumumba drive kuna club pale karibu jifiche grill. So before fike hiyo junction kwa hiyo jifiche kuna mtaro imemea pale kwa lami. Unaweza panda ndani ndizi ndugu yangu. Mtaro imemea pale ndugu yangu. Watu wapitanga tu hapo daily.
As in kwa nini man? Na kuna Kenyans wanaishio mtaa na wafanyi shit. Hadi MCA wetu anapitanga tu hapo. Hey. MCA Roisambu pita tu hapo. Anaiona tu. Unaona hiyo the fact that tumenormalize sisi kunyamaza, kutosema shit, ndio maana wasi wanaweza enjoy hiyo freedom ya kutunyanyasa. Na pia ndio ina explanation nyingine pia tumenormalize pia stories za kuvote. Hakuna something wasi wanaweza hope na kuvote deadly. Zinadi kuna mse fulani wa kab alisikia ati eh hey, ulivote last time, ulivote. Anashangaa unavote kwa nini? Jua sasa ishaingia kwa akili bana. Eh kuna haya power hapa. Uwezi kuja kama mpiga piga mdomo. Sifuna last time aliniambia hawa utarget hizo churches design yenyewe. Tusemeka for example church inatafuta kama tuseme kama 7 million ya kutengeneza church, si ndio? Hii church je ina 7 million ama ushaionyesha? Eh. Alafu mheshimiwa. Alafu mheshimiwa anakuja leo anatoa hiyo 5 million anawajengia hiyo church na hizo vitu zote mlikuwa mnataka. Utamnyima kura? Na chachu mmekuwa mkiomba mkiambia Mungu awasaidie mpate hiyo pesa mjengee shule, mtamnyima kura? So either ni mpoa ama si mpoa, hiyo mbogi yote ya chachu itamvutia. Na kuna nyinyi young people enye mnajua nini inahitajika kwa hii community, na mtaki kujibonga, mtaki kuchukua hizo kura, mnafeel hiyo siku ya kuvote ni siku ya kwenda kulewa. Mimi ni among wase, si eti nitakata. Lakini next time jo tuchore, tusikia wase. Mesema pao watu wakuna wae. Watu wakuna pao. Ni denki maze na hara, ziju ni kula nini? Ah, nilikuwa na nao msichana. Sasa yino, yino ingiana. Ama nikuwa nile bilazi ya nilikuwa nasema? Nikuwa na bilazi hapo. Bilazi hata ni wad strong, yezi nishika. Iyo yote, sasa nasema nikuwa na? Bili. Ama ukuwa na Aziad. Nikuwa na bili. Aziad. Nikuwa na bili ya Aziad. Unajua Aziad nasema anapenda kutwak.